Foreign Service Institute, Swahili Basic Course, Unit 25. Basic Dialogue, Dialogue for Learning. Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Boma. Boma. Ninakwenda bomani. Ninakwenda bomani. Kodi. Kodi. Kulipa. Kulipa. Kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba. Kulipa kodi ya nyumba. Kulipa kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba. Nimekwisha lipa kodi ya nyumba. Nimekwisha lipa kodi ya nyumba. La, nimekwisha lipa kodi ya nyumba. La, nimekwisha lipa kodi ya nyumba. Kichwa. Kichwa. Ada. Ada. Shule. Shule. Skuli. Skuli. Na ada ya shule. Na ada ya shule. Kodi ya kichwa na ada ya shule. Kodi ya kichwa na ada ya shule. Ninakwenda kulipa kodi ya kichwa na ada ya shule. Ninakwenda kulipa kodi ya kichwa na ada ya shule. Umelipa kodi ya kichwa? Umelipa kodi ya kichwa? Bado. Bado. Sijalipa bado. Sijalipa bado. Hapana, sijalipa bado. Hapana, sijalipa bado. Dialogue for fluency. Unakwenda wapi? Nakwenda bomani. Kulipa kodi ya nyumba? La, nimekwisha lipa kodi ya nyumba. Ninakwenda kulipa kodi ya kichwa na ada ya shule. Umelipa kodi ya kichwa? Hapana, sijalipa bado. Dialogue again for fluency. Unakwenda wapi? Nakwenda bomani. Kulipa kodi ya nyumba? La, nimekwisha lipa kodi ya nyumba. Ninakwenda kulipa kodi ya kichwa na ada ya shule. Umelipa kodi ya kichwa? Hapana, sijalipa bado. Dialogue for comprehension. Unakwenda wapi? Nakwenda bomani. Kulipa kodi ya nyumba? La, nimekwisha lipa kodi ya nyumba. Ninakwenda kulipa kodi ya kichwa na ada ya shule. Umelipa kodi ya kichwa? Hapana, sijalipa bado. Exercise 2A. Ada ya shule. Umelipa ada ya shule? Ada ya shule. Umelipa ada ya shule? Kodi ya kichwa. Umelipa kodi ya kichwa? Kodi ya nyumba. Umelipa kodi ya nyumba? Shule.
Umelipa ada ya shule? Nyumba. Umelipa kodi ya nyumba? Kichwa. Umelipa kodi ya kichwa? Exercise 2B. Kichwa. Bado hatujalipa kodi ya kichwa. Kichwa. Bado hatujalipa kodi ya kichwa. Shule. Bado hatujalipa ada ya shule. Nyumba. Bado hatujalipa kodi ya nyumba. Exercise 2C. Nyumba. Juma na Hamisi bado hawajalipa kodi ya nyumba. Nyumba. Juma na Hamisi bado hawajalipa kodi ya nyumba. Kichwa. Juma na Hamisi bado hawajalipa kodi ya kichwa. Shule. Juma na Hamisi bado hawajalipa ada ya shule. Exercise 2D. Kichwa. Abdalla bado hajalipa kodi ya kichwa. Kichwa. Abdalla bado hajalipa kodi ya kichwa. Shule. Abdalla bado hajalipa ada ya shule. Nyumba. Abdalla bado hajalipa kodi ya nyumba. Exercise 2E. Shule. Bado hajalipa ada ya shule. Shule. Bado hajalipa ada ya shule. Kichwa. Bado hajalipa kodi ya kichwa. Nyumba. Bado hajalipa kodi ya nyumba. Exercise 2F. Kichwa. Bado sijalipa kodi ya kichwa. Kichwa. Bado sijalipa kodi ya kichwa. Shule. Bado sijalipa ada ya shule. Nyumba. Bado sijalipa kodi ya nyumba. Exercise 2F. Nyumba. Bado hamjalipa kodi ya nyumba. Nyumba. Bado hamjalipa kodi ya nyumba. Kichwa. Bado hamjalipa kodi ya kichwa. Shule. Bado hamjalipa ada ya shule. Exercise 3A.
Wewe. Umelipa kodi ya kichwa? Hapana, sijalipa. Wewe. Umelipa kodi ya kichwa? Hapana, sijalipa. Ninyi. Mmelipa kodi ya kichwa? Hapana, hatujalipa. Yeye. Amelipa kodi ya kichwa? Hapana, hajalipa. Wao. Wamelipa kodi ya kichwa? Hapana, hawajalipa. Ninyi. Mmelipa kodi ya kichwa? Hapana, hatujalipa. Wewe. Umelipa kodi ya kichwa? Hapana, sijalipa. Wao. Wamelipa kodi ya kichwa? Hapana, hawajalipa. Yeye. Amelipa kodi ya kichwa? Hapana, hajalipa. Exercise 3B. Wewe. Umeuza nyumba? La, sijauza. Wewe. Umeuza nyumba? La, sijauza. Ninyi. Mmeuza nyumba? La, hatujauza. Yeye. Ameuza nyumba? La, hajauza. Wao. Wameuza nyumba? La, hawajauza. Yeye. Ameuza nyumba? La, hajauza. Wao. Wameuza nyumba? La, hawajauza. Exercise 3C. Juma. Juma amekwenda sokoni? La, hajaenda. Juma. Juma amekwenda sokoni? La, hajaenda. Watoto. Watoto wamekwenda sokoni? La, hawajaenda. Daudi. Daudi amekwenda sokoni? La, hajaenda. Daudi na Hamisi. Daudi na Hamisi wamekwenda sokoni? La, hawajaenda. Daudi. Daudi amekwenda sokoni? La, hajaenda. Watoto. Watoto wamekwenda sokoni? La, hawajaenda. End of unit 25.